Mimi ni katibu wa bawati wa mkoa Amina Abdurahman Kajala, lakini ni mbunge wa jimbo la Bara. Tulikuwa tunategemea kupata zaidi ya nusu ya madiwani ambao waligombea kwenye jimbo hili kama uchaguzi ungeenda sawasawa, lakini pamoja na yote Mungu aliweza kusimama na sisi na tuliweza kupata diwani mmoja wa Kikwe. Niseme kidogo kuhusu diwani wa Kikwe, anatukatisha tamaa na anatuvunja mguu kutoka kifua mbele, tukijidai kwamba tuna diwani walau mmoja. Kila akiitwa kwenye vikao hasogei. Imekuwa sambamba na kamati tendaji ya jimbo la Bahi, kila wanapoitisha vikao vingine na kosa, lakini vingine na jitahidi na kuwepo. Diwani huyu hajawahi kushiriki. Nikushukuru katibu mkoa kwa kuandaa mikutano hii, imeweza kuturudisha pamoja. Wengi wenu hamnifahamu, lakini leo mmenifahamu kupitia mkutano huu. Lakini niwashukuru tu wajumbe ambao wameweza kujishika kwenye mifuko yao na kutimiza jukumu hili la kuja kwenye mkutano huu. Najua mmenitoa muda wenu, mmetoa rasilimali fedha zenu kwa sababu ya kusapoti mapambano, na mapambano haya sio ya kwetu tu leo, ni ya kizazi na kizazi kitakachokuja. Ni faida ya watoto wetu baadaye, ni faida ya wajukuu zetu baadaye. Wala asikae mtu akajilaumu nimepoteza leo kuja kwenye mkutano wa Chadema. Nimepoteza muda wangu, nimepoteza pesa zangu, lakini hili ni matunda ya baadaye ambayo watakuja kufaidika watoto wetu. Niseme machache kuhusu jimbo letu la Bahi. Jiografia yake ni ngumu, hata wale ambao watafika na imani wanatamani kuwepo na sisi leo, lakini wanashindwa kulingana na uchumi mbovu tulionao. Hali halisi ya nchi kila mmoja anaielewa. Sahihi na imani kabisa tuliyoko hapa kula milioni tatu majumbani kwetu ni ngumu na ni kazi kwa kweli. Wanaotimiza jukumu la kula milioni tatu ni watu wachache sana kwenye Tanzania yetu, kulingana na uchumi mbovu ambao unaendeshwa na serikali ya CCM iliyoko madarakani. Niwape salamu ambazo tutaenda kufikisha kwa wenzetu ambao hawajafika. Safari ya ukombozi ni ngumu, lakini tunahitaji mkaza misuli, tunahitaji mkaza mioyo yetu na kuvumilia, ndio kitu ambacho kitatufanya tukomboke.